Msambao wa virusi vya korona nchini Kenya unaendelea kutia hofu. Wizara ya Afya imenakili idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya COVID-19 leo tangu ugonjwa huo uingie humu nchini. Watu 688 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24. Elfas Lagat na maelezo zaidi. Maambukizi ya virusi vya korona yanazidi kuongezeka kwa kasi humu nchini. Takwimu rasmi kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa jumla ya watu 12,750 wameambukizwa korona baada ya watu 688 kupatikana na virusi hivyo kutokana na sampuli 4,522 zilizopimwa ndani ya kipindi cha saa 24. Today we have hit one of the highest numbers that we expect to see in the country. Idadi ya watu walioaga dunia pia imeongezeka na kufikia 225 baada ya wagonjwa watatu kufariki hii leo kutokana na makali ya ugonjwa wa COVID-19. Wewe niokoe na mimi ni kuokoe. Let's save each other. This is what is called personal responsibility. Hiyo ndio kuchukua jukumu lako kiukamilifu. Idadi ya kaunti zinazoripoti maambukizi ya korona sasa imefikia 44 baada ya Tana River kupata mgonjwa mmoja. Jiji la Nairobi lingali linaongoza kwa maambukizi. Kufikia leo jumla ya watu walioambukizwa imefika 7,298 ikiwa ni sawa na 57.2% ya maambukizi. Mombasa inafuata kwenye orodha na jumla ya walioambukizwa ikiwa 1,812. Idadi hii ikiwa sawa na 18.2% ya maambukizi. Kaunti ya Kiambu nayo imenakili jumla ya watu 725 walioambukizwa ambao ni 5.6% ya maambukizi humu nchini. Take the responsibility of saving your child. Take the responsibility of saving your mother. Take the responsibility of saving your father. Take the responsibility of saving your friend. We are also training community health volunteers. So far we have trained more than 60,000 through an online module, and these are the frontline workers who are going to supervise home-based care. Watu 457 wamepona maradhi ya COVID-19 na kufikisha idadi ya waliopona kwa 4,440. Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza kuwa kila mmoja achukue hatua za kibinafsi kuzuia maambukizi ya korona na makali yake. Elfas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.